guys, welcome to my YouTube channel. My name is Tabitha Mokina. Kindly, niko naomba, please subscribe to my YouTube channel. Most of you mna view na you're not subscribing. So, kitu naweza sema, subscribe, like, comment and share. So, today nataka kuongelea fake friends. Hii dunia imejaa fake friends. Unafikiria mtu ni rafiki yako, kumbe si rafiki yako. Behind the scenes, huyo mse mtu wangu anakuchomea, kukuchomea. So, mi naweza sema hivi. Marafiki tupendane. Ile cha ukweli, sio tu unanipenda, lakini chini ya maji unaenda kusengenya huko nyuma. Sasa unaficha weight kwa nini? Usiniambie tu ukweli, unachoma. Mi naweza sema hivi, ukiwa rafiki yangu, hakuna haja azinikisengenya mtu, unaenda kumwambia na nilikuwa nasema. Mbona ulikuwa unasikiza? Singenikataza useme, usiongelee umsemi, sipende watu kusengenya. Na marafiki wa kweli ni wale marafiki wa kusaidiana. Nikiwa na shida unanisaidia. Kama sina unanipea. Si eti rafiki tu wakati wa raha, wakati wa shida ati kila time unaniambia sina, najua uko nayo lakini unaninyima. Si tusaidiane tu. Na life inasonga. Na kitu kingine, ubeshte si saa tu ya pesa. Saya shida pia kwa beshte yangu. Nikumbuke mtu wangu. Hata mi sometimes nakuanga sina. Na nikiwa nayo, ukiniambia nikusaidie na kusaidie. Sieti mi ndoko nikikusaidia na wewe unisaidie. Yoni urafiki wa ina gani? Yoni upeke ujinga. Tusaidiane mtu wangu. Santi sana. Subscribe.